Mzee umepotea jo. Ah, ni watu nimekuwa nikihamahama tu pole pole bana. Mbona na mama pole pole nataka kuiba hii rent bana. Oh, kisha ni nyuma hapa. Eh, alafu ni nyuma wanalipisha expensive bana. Just crazy sikuoni huko. Ah bana, imebidi nimekuwa tu nikihamisha vitu pole pole. Lakini mzito hajachoka bado. Unaona? Sasa hapo atakupeleka court mzee. Ah, yezi nipeleka court. Okay, ataka apendagi ujinga. Ah, so unaona mimi uzuri naishi karibu na gate. Ikifika mageza ni usiku unatoroka. Mimi naipanga tu magenza zake. Sasa tukipatana huko jina kwanga kutafuta mali pa kukaa. Eh, na ila tu kupimia rada. Sasa ni miezi ngapi uchakua huko? Ah, karibu hivi mwaka mzima bana. Oh, yes ni noma. Hata tu kutaza na yeye alafu sasa nitoke na kila kitu. Sasa hizi umebatisha nini hapa? Umebakisha tu vitu tu kiasi tu. Sasa tunakuona mara ya mwisho mwisho. Mara ya mwisho mwisho alafu utapata na baadaye. Wewe ni mzee. Bana na pia kwa unatoroka hivyo. Okay, I'll say on June but. Ah, kwa na mimi bana. Wow. Ya kitu iko iko mwanzo. Sasa nenda kwa nani wote? Ah, ya mimi. Mimi nitakuwa nakwambia mimi lazima nigonge. Kama niangalia. Awe ya bana. Mimi ndo rafiki yangu, mimi hata niko nyuma. Ah, ya bana. Niangalia. Wewe tufanye hivi. Eh, bet. Bet. Take hivi. Mimi nitakula. Utakula? Uko sure? Nakula leo. Na utafanya hivi. Juu kwangu nimehamisha vitu. Utanisaidia kwako. Alafu nitakupiga selfie na kunumia selfie yako. Ni sawa. Mebet saa lazima na down ngapi na usaba haya sawa saa atakaa sina rent hiyo na usaba lazima mzee unakiruka mzee siwezi kuruka hiyo kitabaki na mbema hiyo kitu walai lazima sawa so mimi naishia tao wewe ingia tao kaja ndio hiyo malizo utanifungia uniwekee kia hapo mimi naishia haina shida sawa fine ale kamoja naja haya. Ah, eh. Siti sana mwasili. Eh, kwa nimekumbia. Eh, ukakawia lakini nini bwana? Ah, sigari ilikuwa imeharibika kidogo lakini tunashukuru Mungu. Kwa sawa. Inshallah, alhamdulillah. Eh, nimeletea mambo mazuri hapa. Mama ameniambia nikuletee. Eh, unaona. Aya, karibu sana. Asante. Weka chini hapo tena kimzigo ndani na. Haya, hamna shida. Niambie sasa, unachokuwa hadi nyumbani? Ah, mama alikuwa mgonjwa lakini amepona pona. Unaweza kuniambia lakini? Ah, ilikuwa magonjwa kawaida tu kichwa. Lakini nako sawa. Nako sawa. Kwa sawa pia. Mimi niko sawa. Kidogo. Ah, lazima lazima. Kwa fiti. Ah, sawa sawa. Mimi nilikuwa kwa kwenye safi. Ha, chai hakuna chai. Inaiva iko jikoni na yeye. Sijali. Sawa wewe tunaongea kidogo. Acha nimalizie kazi. Alafu usiku ana credit nataka kwenda kununua credit kama kuna duka hapa hivi. Kuna pale pale mwenye moto. Kuna kuna duka kwa. Ah, hela sina. Shika ndio. Anything for you. Jamani. Ah. Wa, katoto hodari. Ah, katoto kaumika yani. Unaenda kuduka? Tungekuwa mdogo, hata nikupikia hata kachai bwana. Mungu anataka kuduka mama. Ah, nikupikia tu kachai. Hata imagine, imagine nishaekelea. Ah, unijuaje na kuduka? Sina cha nenda kwa duka rafu ndio arudia. Ah, bwana, mimi nitakupeleka kwa duka mimi mwenyewe. Niko na duzi hapa nitakupeleka hadi. Jamani, duka iko tu hapa. Ah, nitakupeleka tu. Ninge tu kwangu, alafu kuna tu kachai alafu ende. Hapo ni sasa inaenda na kaa kama chai dhaiba nitatoka. Ah, chai chai yangu shaiva hata. Eh, mepa na kwa kwa chai shaiva bana. Eh, ajarudi bado yani. Kijana afanya nini sasa? Wacha nini ngeli hapa? Nini ngeli hapa? Wewe ngoja ngoja kwanza wewe. Sikuona kwa mtu kanisa hili. Samahani. Unafanya nani? Unamjua huyo? Simjui. Wewe ni nani kwanza? Ngoja, si mimi naongea na mrembo bana. Umeona ni nani? Unamjua kwanza? Si ni mrembo, ni dadangu, umesikia?
Muda kama na ngoja kwanza nyumba ya. Wewe ngoja hii ni kwangu ni kwako ngoja na ni urani tunatoa hapa. Acha ngoja kuna mchinga. Si nyumba yako kuna pale. Asicheze chini. Na kwanza mchukue kilipa yetu. Nitalipa. Mchukue kilipa yetu. Pia baba. Afanye nini? Kitu kwenye nyumba. Tulia hapa. Pia trek hapa na. Tulia na trek hapa na. Fungua nyumba. Fungua nyumba bana. Fungua nyumba. Ala. Kijana. Ini nini? Ah bana. Ini nini zilibiwa bana kiatrika? Mzungu zilibiwa. Zilibiwa bana. Uliripoti? Ah zilibiwa ni juzi juzi tu. Kijana, uko na mchezo? Vitu zako ulipeleka wapi? Zilibiwa bana. Uliripoti? Uliripoti huko huko police station. Acha hata tuongee na mfanye hivi. Chukua vitu zako kwanza. Chukua vitu toke nje. Chukua vitu toke nje. Toa toka toka nje. Toka. I'm going to get a little bit of a Ah, sasa juu naenda. Sasa juu naenda naenda kuishi wapi? Ah. Sijui bora ndio.